kuambia jambo moja. Ya kubola mahuwa kabiri no mbalala, nengaribisha super senator. Ese, ningependa mnisikize vizuri sana ndugu zangu. Tafadhali, mbundro blai. Mheshimiwa Were ya haba wa miaka chinga, kumina. Ni mwene ya bola, kwa mama za shiruko la shina. Pito Oscar, ya mwene wa mwashimuwa bula chawe. Shimuwa bula Pito Oscar. Wana bevi. Ewa bole ere, dario. Ndaru na heo, kubera kwa mwenye ya bola mbu, bandu ba matungu, kushira wa shiru, kani kwa lamu wa ulasa. Enyo mwene wa shiru kweli? Wani sisi ni wajinga ndugu zangu. Sio, shilitoa bola manji chawe. Lakini, tunamaliza tukisema, Oscar anachukua, anaweka. Oscar anachukua, anaweka. Nitakaribisha mheshimiwa Peter Oscar na Super Senator. Mchamira kuna Super Senator? Mwenye ame, ale, malema, abasemile?